Nime Fraisana Kufika Nandi County. Nimara yangu ya pili kufika Nandi. Mara ya kwanza nilikuwa kiasi. Lakini leo nimelewa kabisa. Asante sana kukua marafiki zetu. Mi sina marafiki wengi kwa sababu naongea kama kifaru. Wakenya tufanya kazi pamoja. Naomba vijana tupiga kura kwa amani. Baba yangu hajaandika hizi manenos, lakini nitaendelea. Konokono ilinifundisha kuongea kono.